Is Diamond Platinumz gay? So rumors surfaced online back then after Ambalulu claimed that Diamond Platinumz was gay after being seen with an anklet that is usually used by gay people to identify them. But Diamond Platinumz came out to refute the rumors and said that he didn't have any knowledge that that was a gay anklet. Na hii video hapa imerisurface ambapo Diamond Platinumz na manager wake Babu Tale walienda huko majuku kuona P Diddy. Mhm. Sisi tulienda nyumbani kwa Puff Daddy. Kwa P Diddy. Eh, na Swiss Beat. Sema aoneshani. Aoneshagi public. Ni chumbani. Yeah. Na muangalia Simba yo lion what's up. Ana mwamba poa vipi? Afika mwangalia tena hivi kama namwangalia bila duai. Nguka kwenye kiti anatuona. Nikasisimka. Kama utana msanii unamzimia akachukua akamuuliza Diamond, "Do you have a first time?" Yeah. Akaniuliza mimi, "Do you have a first time?" Kabla no. How? Meneja una first time meneja gani? Hata first time inakushinda. PDD is entangled in so many scandals right now. Watu wame come up wakimwaccuse kwamba yeye ni gay na huwa ana invite watu kwa nyumba yake then anawamanga. So kuna hii story imesurface kwamba PDD amekulana na Rick Ross, PDD amekulana na Jay-Z, PDD amekulana na The Game, PDD amekulana na Meek Mill na watu wengine wengi ambapo kuna madem pia. So ujamaa huanga na invite watu kwa nyumba yake then anawaambia wa have sex akiangalia. So saa zile wana have sex anakuwa turned on then anawajo. So this is something related to dark powers or dark forces. So ukiangalia kwa industry ya music imekuwa surrounded na scandals mingi sana ambapo unaambiwa kwamba ukitaka ku make it yafaa join Illuminati, ukitaka ku make it yafaa kuwe gay nini. So hizi vitu seti ziko tu huko majuu peke yake, ziko pia huko Afrika. Hata hapa Kenya kuna wasanii wengi wamekuwa accused kwa kulala na ma presenters, kuna watu wengi wamekuwa accused kwa kulala na ma promoters ndio waweze kuwa elevated to the next level. So ukiangalia kuna some level of success mtu akimake, watu wanaanza kumu associate na hizi dark forces ama Illuminati. As much as tunaweza sema hizi vitu ni uongo ama ni vitu tu zenye watu wanaka map nazo, pia kuna kaukweli fulani hapo. Kwa sababu after polisi wali raid nyumba ya PDD walipata some tapes ambapo PDD alikuwa na record watu waki have sex kwa nyumba yake. PDD huanga na wakula and then anakusaidia ku elevate to the next level. So unakumbuka back then Diamond alifanya collab na Rick Ross, na Rick Ross hakulipisha Diamond, but in most cases ukifanya collab na mtu kama Rick Ross huanga na kuitisha pesa mingi sana, but hakulipisha Diamond. So watu online wamekama hapo wakajoin the dots wakasema kwamba Diamond anaweza kuwa ni gay, kwanza kulingana na hii video ambapo Babu Tale anakuwa interviewed akiongelea about venue alienda ku visit PDD huko majuu. So guys, what do you think? Do you think Diamond is gay ama watu wanamwekelea tu?